Dua, ya sala ya istikhara au kutaka ushauri. قال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن يقول إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر ويسمي حاجته خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Amesema Jabir mtoto wa Abdullah, Allah amridhie, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akitufundisha sala ya istikhara kama vile anavyotufundisha sura katika Qur'an. Anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi akikusudia mmoja wenu kufanya jambo, basi aswali rak'a mbili zisizo za faradhi, kisha aseme: ewe Allah, hakika mimi nakutaka maelekezo kwa ujuzi wako, na nakuomba uniwezeshe kwa uwezo wako, na nakuomba fadhila zako zilizo kubwa. Hakika unaweza na mimi siwezi, na wewe unajua na mimi sijui, na wewe ni mjuzi wa yale yaliyofichikana. Ewe Allah, ikiwa unajua ya kwamba katika jambo hili, na atataja jambo lake, lina kheri na mimi katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, karibu au mbali, basi na kuomba uniwezeshe nilipate, na unifanyie wepesi, kisha unibariki. Na iwapo unajua kwamba jambo hili ni shari kwangu katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, au wamesema karibu au mbali, basi liepushe na mimi, nami niepushe nalo, na nipangie jambo jingine lenye kheri na mimi popote lilipo, kisha uniridhishe kwa jambo hilo. Wama nadima man istakhara al-khaliq wa shawara al-makhluqina al-mu'minin wa tathabbata fi amrihi faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala wa shawirhum fil amr fa idha 'azamta fatawakkal 'ala Allah. Na hajutii mwenye kumtaka maelekezo Allah na akawashauri waja waumini na akafanya taratibu katika jambo lake, kwani amesema Allah subhanahu wa ta'ala washawirhum fil amr fa idha 'azamta fatawakkal 'ala Allah, na shauriana nao katika mambo, na ukiazimia kufanya jambo basi tegemea kwa Allah.